Ladies and gentlemen, katika mastori ya gospel bwana leo nakuletea story kubwa sana ya baraka kutoka kwa mwimbaji maarufu sana kule nchini Kenya. Mwimbaji anaitwa Gloria Mulilo bwana. Hatimaye Gloria Mulilo ameweza kufunga pingu za maisha na mumewe ambaye alikuwa ni mchumba wake wa muda mrefu sana. Kwa hiyo nikaona nikupe hii story na ujue kwamba hii ni story ya baraka sana na kubwa zaidi. Tuendelee kumuombea zaidi maisha maisha furaha na maisha mazuri zaidi mwanadada huyu na mwimbaji huyu Gloria Mulilo, mwimbaji ambaye amefanya vizuri sana kwenye muziki wa gospel, pia anaendelea kufanya vizuri zaidi katika muziki huo bwana. Koni kana nikupe story kubwa ujue kwamba hatimaye Gloria Mulilo amepata ubavu wake. Iko vibwana katika